Kazi rarua nguo zake kwa shauku ya kazi ya mikono yake ni nani awe hakimu Kayafa kafanya kinyume na agizo la Mungu Agizo la Mungu kwa kiburi cha nafasi yake uongozi ni alimuhukumu Kristo kama mkufuru akiwa hakimu bila kutawazwa nae Mungu bila kutawazwa na Mungu japo alirarua vazi lake kuwashangaza wengi kwa hofu dhambi yake ilifunika moyo uliojaa uovu na uvuvio wa kishetani Ndipo chini ya vazi la kikuhani linalopendeza akaitimiza kazi ya adui wa Mungu pasina kufahamu Alijihukumu yeye mwenyewe kwa tendo la kumhukumu Kristo Kayafa umepimwa ukahukumika hakuna cha laiti utavuna ulichokipanda Alijihukumu yeye mwenyewe kwa tendo la kumhukumu Kristo Kayafa umepimwa ukahukumika hakuna cha laiti utavuna ulichokipanda Je, dini yako leo ni ipi? Ishara ya vazi lako la ashiria nini? Ukristo wako ni halisi au vazi lako limefunika moyo wa uovu? Umeteuliwa na roho wa Mungu au adui? Wengi tumekuwa bidhaa, utumishi sasa ni biashara tu. Tunachoweza kufanya kuhamasisha halaiki hivi tutaponaje tusipojali wokovu wetu fungua moyo wako we fungua moyo Yesu anabisha aingie atusafi na kutupa vazi lile la utakaso wake alijihukumu yeye mwenyewe kwa tendo la kumhukumu Kristo Kayafa umepimwa ukahukumika hakuna cha laiti utavuna ulichokipanda alijihukumu yeye mwenyewe kwa tendo la kumhukumu Kristo Kayafa umepimwa ukahukumika hakuna cha laiti utavuna ulichokipanda alijihukumu yeye mwenyewe kwa tendo la kumhukumu Kristo Kayafa umepimwa ukahukumika Laiti utavuna ulichokipanda Alijihukumu yeye mwenyewe Kwa tendo la kumhukumu Kristo Kayafa umepimwa ukahukumika Hakuna cha laiti utavuna ulichokipanda